Rishi Sunak and William Ruto have agreed to fast-track 6 new green investment projects worth 500 billion. Jana Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto amekutana na Prime Minister wa United Kingdom ambaye anajulikana kama Rishi Sunak, na kama vile unaona hapo kwa hiyo post wame signed project ambayo ni ya 500 billion Kenya shillings. William Ruto alikutana na Prime Minister wa United Kingdom huko Egypt. Unafahamu kwamba William Samoei Ruto ako huko Egypt kwa mkutano ambao unafanyika huko wa climate change, lakini pia unafahamu kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ambaye pia ndio kiongozi wa Azimio la Umoja ni mmoja wa watu ambao wamehudhuria huo mkutano ambao uko huko Egypt. Na mtazamaji, Raila Amolo Odinga, kama vile nilikuwa nimekueleza hapo nyuma kwa video ambayo ilipita, alikuwa amealikwa na rais wa Egypt ambaye alikuwa amemwalika kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Ndio maana unaona Raila Odinga ni mmoja kati ya watu ambao wamefika Egypt.